Niko katika makao makuu ya chama cha Ukawa ambapo mgombea wake wa urais Edward Lowassa ameweza kutangaza kuwa kamwe hatakubali matokeo ya uchaguzi wa urais uliokamilika siku ya Jumapili. Bwana Lowassa amesema kwamba wana ushahidi wa kutosha kuthibitisha kwamba ulikuwa na udanganyifu mkubwa na kamwe hawatakubali matokeo hayo. Kuhusiana na kutiliwa mbali kwa matokeo ya uchaguzi wa urais kule Zanzibar pamoja na matokeo ya maeneo mbalimbali ya ubunge, Bwana Lowassa amesema kwamba endapo tume ya uchaguzi nchini Tanzania itaidhinisha kufutiliwa mbali kwa matokeo hayo, basi bila shaka matokeo yatakayotolewa katika eneo la Tanzania bara hayatakuwa na maana yoyote, kwa sababu endapo tume ya uchaguzi NEC itafanya hivyo, basi itakuwa imehalalisha eneo la Zanzibar kuwa taifa huru na hivyo kumaanisha kwamba muungano wa Jamhuri ya Tanzania itakuwa imevunjika. Kwa hivyo amesema kwamba sawio lilofanya kule Zanzibar, matokeo ya hapa eneo la Tanzania bara lazima yafutiliwe mbali au tume hiyo ifanye uhakiki wa kutosha ili kuweza kuhakikisha kwamba matokeo kadi yalipigwa kura katika vituo mbalimbali au majimbo mbalimbali ni sahihi kabla ya matokeo hayo kutolewa kwa wananchi. Aidha wamesema kwamba wanakutana na kamati kuu ya vyama husika chini ya muungano wa Ukawa ili kutoa taarifa rasmi baadaye leo jioni. Mimi ni Robert Kipto, BBC, makao makuu ya chama cha Ukawa.